wanabunge wananga tabia kama hizo. Sisi hatuko hapo. Nataka kuenda kwa mada direct. Leo nimeona Raila Amolo Odinga ameenda Migori. Akaenda na Junet na wabunge wengine. Hii ni ishara ya kwamba Raila Amolo Odinga bado akona nguvu na bado anajiamini. 2027 ako kwa debe. Raila Amolo Odinga, without you Kenya cannot be Kenya. Kwa hiyo sisi kama bunge tunasema hivi. Raila Amolo Odinga 2027 simama. Huyu mwenye anasema eti wewe ni mzee ambie nani yake simame. Sisi kama bunge tutakusupport baba na tunakuaminia. Wewe hakuna mtu mwenye anaweza shindana na Ruto. Hakuna mwenye mnaweza niambia eti Kalonzo anaweza shinda Ruto. Hiyo ni a big lie, 100.1 lie. Raila Amolo Odinga ni mtu mwenye anajua tricks na tricks za ku deal na William Samoei Ruto. Na hii time, this time round, Raila Amolo Odinga nakwambia, hata kama ni uchawi tutatumia. Hao watu wametuzoea sana. Hata kama ni kuenda kwa dumba wa dumba tutaenda. Final nikimaliza, nataka kuambia hii mambo yenye mnakuja hapa mnatuziana wajaluo wajaluo sio kitu poa. Hii mambo mtu anakuja hapa anasema nyako anakulwa na umbwa. Umbwa sio kitu yenye inaweza kula binadamu. Ako there forever. Hakuna venye Ken anaweza sema nyako. Hakuna venye Ken anaweza sema nyako anakulwa na umbwa. Nyako ni mtu tunampenda. Ako there tosha, nyako ni nani? Na hata na Babu Wina anapenda nyako. Babu Wina anapenda nyako. Wewe ni nani? Anapenda kwa there. Wewe ni nani? Gavana anapenda nyako. Babu Wina ni nani? Hadi what is MP? Kwa hiyo nasema hivi. Nani? Nasema hivi. Nyako hana kitu. Nyako tunakupenda na wao wote wanasema tunakuwa na nyako unampenda na anapenda kazi za wazungu. Hawana kazi. Wanapigana tu kelele hapa bunge. Yaone kazi watu wako there. Ako there. Wewe unaolewa na mabwana 10 na 11. Kwa hiyo sisi tunapenda tu yako wachana na mambo.